aliabudu na lisifu jina lako kwa kunipatia tena neema na kibali ya kuitwa mtumishi wako baba kwa muda kama nauna liasante jina lako kwa kipindi hii ya mafungo ya karanti juru niko kutranslate tena mzuri baba umeniwezesha umenipa tena kibali umenipaka mafuta horabilite contre la famille ilipsi ni toyota ema ni bashi baba rabi parastabu na kine dawa kito rizeme na itatu sasa basia wangu uwebo wako yora mimi nikapotembea masia nikipoingia masia rabi rabi ho masia na itaji nione mkono wako ya bidole saba na itaji nione masia uwepo wako alipotele na potembea masia niambie watu waitike nikuambia munitoe gari batoe gari nikuambia munichenge nyumba nye ina matete bali chenge ye baba Na batu wote kwa ndakwa naenda wani retushe dread masia basi nilombe pesa Katika jina la Yesu Kristo Wee ndo menita pastor rasta Janero kongi Haleluya Mbaba Na maliza kipindi masia Tembea na mimi Nitangulie masia Nataka ninona wapakaliwa wako Wapake mafuta Wapake mafuta ya mbalika Wapate wapo Haleluya Rabi Ra Nipe kima baba Amen Oh, ametenda makubwa. Usiache Mungu. Mwaka ipite. Na wayaniita bujubuli. Otenda Yesu. Tenda. Miujiza. Usiache Mungu. Mwaka ipite. Na wayaniita bujubuli. Aleluya baba. Upewe sifa. Rabbi! Oh ba! Rabbi! Rettime le sang! Alléluia! Litre de Toyota! Litre de compagnie! Oh ma! Et ma baba! Et qui? Tembele ma baba! Tembele yes! Alléluia! Barra! Tembele na mimi! Kasi kachina la Yesu Kristu! Uliye mbiguni baba! Na acha kipindi yote tabakia mikononi mwako Yesu. Unitangulie masia. Fasi yote kukila nyumba masia. Nikutane walipiga. Wanyama za nguruwe, wanyama za ngombe, za mbuzi. Acha Mungu nikule. Nipate tena sante. Kamilisha kazi yako masia wanasema moto kinipia moyoni. Haleluya. Katika jina la Yesu. Tangulia miguu yangu. Upewe sifa baba. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana na mwokozi wangu. Asante baba. Asante Yesu. Kandise, ukaona zagisi pale ule pasta nafanya? Manke pesa tu ndio nataka. Manke hauzi ombea mtu bila pesa. Asa tuonge kwanza kwa nini? Sababu kwanza ile siku kwanza kuambia. Unaona kwa ile pasta utu anakuwa sawa kwake sawa kweli. Mimi nakwambia ushaona pasta wa Madrid kweli? Pasta misodosho. Tuviongea kwanza kandisa lakini. Tuviongea. Pasta mzima nafika kama mkanisa nikala kwa mazavao, ananza uviri, ananza tabiri. Tena ule ni kwa mafri. Pasta ya mzima. Ya kutia moyo cha kula. Na pesa. Na pesa. Kandisa, wewe ndio uko kumalizia pale kwa kumbe tukamalize. Tukamalize. Mkamalize kwa hiyo mama pasta kweli. Ima siku kama hauna pesa, hakuna maombi. Maki maombi kuko ya 500, ya 1500 na ya 1010. Ndama pasta wa hizi masiku, wasi? Aratambagira, aratambagira, aratambagira. Mwambi Yesu, aratambagira. Aratambagira, aratambagira, aratambagira. Mwambi Yesu, aratambagira. Oh, mefie! Muko bie. Jambo yenu. Jambo sana. Mnakaza. Ndio pasta. Mama haiko. Haiko. Haiko kadogo kwanza. Ndio. Sawa. Hiso haiko haina shida. Tuombe mnyumba ama hapa nje tu. Hata hapa tu kuna pesa. Haina shida. Aratamba gira, aratamba gira, aratamba gira. Mwambie Yesu, aratamba gira. Aratamba gira, aratamba gira, aratamba gira. Baba. Mami Yesu anatambagira. Uheshimiwe tena mfalme umenipatia kibali kufika katika nyumba ya mtakazi wako baba. Rabi. Anasema lindeni midomo yenu.
Msipane pane mabizu, kuna pepo ya kuvimbisha milomo inakuya. Amena. Anasema tena, muombe majirani zenu. Kuna kia pepo ya umaskini wa kifedha. Amena. Batakuwa na pana pana pesa kuburi. Lakini nye msipane le pesa. Amena. Batabambia mwende. Amena. Anasema tena, mufanye mafungo ya siku ine. Bila kula, bila kunya. Kuna kuya pepo ya akili. Na akili mimi ni ujinga. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Utaambia mama nitafute kunyumba. Amen. Na atakapokuja akuye na zile biju zake zanaweka mule ndani. Amen. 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 Ni mali ya Bwana. Amen. Bwana kabisa. Rabi upewe sifa baba. Au semake vya bongo au danganyaki. Acha basi amani yako ibakie katika watoto hawa na kwenye nyumba. Linda baba mahali alipo, linda mama kwenye alienda tembea masisi. Amen. Hekima baba. Wanaramu, wanaramu. Baba. Wanaramu, wanaramu. Baba. Ima nipasi. Mama. Kujie. Naona wewe uko na pepo ya mariage. Kemea pepo ya mariage katika chawezi. Amen. Kwa jina la Yesu. Naona voyage nafungulikana. Amen. Lakini juu mufike kwa ile voyage, inabidi mkuwe natolea pasta wenu kila siku. Amen. Mirongo mbili ya maraji. Amen. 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 Asema Bwana wa majeshi. Yes. Amen. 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 Kakiti kwanza kapu. Haina shida. Machoka kabisa. Masomo inaenda vye? Inaenda mzuri kwanza kadogo. Asante. Tunashukuru Mungu. Asante. Na mie nilikuwa mkifungo. Kumabakia siku tatu nieneze 40 juu. Mwajua ifo tunafuata mfano wa Yesu. Njo mane masiku onkishoe kuna sikia upako kabisa. Zile mafuta zile tiririka katika ndevu za Haruni. Kabisa. Nimesiona kwa Yesu. Ndiyo kabisa. Amen. Amen. Wewe. Mfrancais wanasema face to face. Mie na Mungu imasiku manake tunaongea hivi sasa mimi na wewe. Amen Yesu. Amen. Basi niko na kazi za mingi. Itabidi nibaache niende tembelea mama kilonda tumbo kule mbele. Pasta kando kando uko shida? Hapana, mimi naenda kwanza angalia kule vitu vimani kwa sasa hivi. Ah, haina shida mama. Ndio kwa sasa. Kandi songea na pasta bia. Mtoto wa fraki tena kwa kodime wewe. Acha kugusa hii vest yangu. Tunishi natoka itazi. Wewe utalainiwa. Hizi acha kutoka. Bafu. Pasta kwa chakula kali. Oh, asante dada, lakini niko mafungo. Pasta testo kubamina kwa tana ukunya tana mai pasta. Ina shida, ina shida. Ina shida takula siku nyingine hapa ni kunyumba dada. Asante sana. Mungu atakukumbuka kwa roho yako. Hata mai. Na mai. Nitafungula siku tatu. Kisha siku tatu nieneze 40 jours. 1 2 3 4 40 jours. Nenda kwanza angalia chungu. Kwa chungu iko na ngula. Haina shida. Kwa kwenda ngalia. Pasta na kapima kwanza tuliona wazikula bila pima na maji ya kukunya. Pasta ni nini? Pasta anakufa nini? Pasta ni anakufa. Mbona uko hapa niko mzima? Kwanza kwanza kitakula. Pasta ni malaria, tifoide ni nini? Mbona gonja haina adabu na wewe pasta? Homa pale pale. Marara sitasema. Kwani sasa tembea ndio unakuwa kwa distress hivi. Marara ipa magonjwa haina adabu. Magonjwa haina adabu na kwani sasa vanduku umu mna tena pana ndio. Muna. Pasta, pasta, marara pasta.
Mungu! Anafanya nini? Sasema kwa mafunga. Hapana, hapana, hapana banduku hapa. Niko naonja kama mko chumvi. Pasta, maisha kama mtu atazipika chakula bila kutia mchumvi kweli pasta lakini. Hapana, hapana, sio kwa mafunga. Ako make unamalizia hapa karanti zuri. Tunajua sike isha enee. Moto moroni pia kinywani. Hapana, hapana. Siseme mimi. Nitakuombea laana. Nitakuombea laana. Nitakuombea laana. Baba katika jina la Yesu. Tuende kanisa. Nataka nibadilishe maombi. Ala, mko nanichezea mimi. Na nataba aoneshe. Na ndaba aoneshe. Ndaba aoneshe. Ndaba aoneshe mimi. Nachezea mtumishi wa Mungu. Mimi ndio pasta sacrifice. Na mimi naenda. Naenda.